Madhumuni ya kadi ya iSpeak ni kusaidia kupata mkalimani aliyefunzwa kwa usaidizi wa haraka. Inabainisha lugha yako ya asili na kufahamisha shule kwamba mkalimani anahitajika. Pia inaeleza jinsi shule inavyoweza kupata huduma za ukalimani. Wilaya itakupa kadi ya iSpeak wakati wa kujiandikisha. O, uliza tu wafanyakazi wa shule wakupe moja. Unapotembelea shule ya mtoto wako kibinafsi, o, unapopiga simu, wafanyakazi wa shule wanaweza kusema subiria msaada wa lugha. Wait for language support kwa Kiingereza. Hii inaonyesha kwamba shule inaelewa hitaji la msaada wa lugha na jitahidi kupata mkalimani anayeidhinishwa ili kusaidia.